Ningewaeleza ni kwamba serikali imeamua kwamba mnasaruka kuanzia leo sasa ndio kurudi nyumbani. Kuanzia leo sasa ndio kurudi nyumbani. Hako na uhuru kurudi nyumbani. Kwa sababu kambi haiwezi kuishi miaka yote. Kwa hivyo hiyo ilipitishwa wiki jana. Kuna barua niliandika lakini labda haiko imefika. Lakini nawajulisha kwamba wale wanataka kurudi nyumbani sasa wako huru kurudi nyumbani. Mahali walitoka. Ili mtu aende ajipange maisha yake. Bila anaweza. Kama ni kutayarisha shamba, kama kufanya nini? Kwa hivyo wakati wote kuanzia leo wale wanataka warudi. Sisi kule mashinani tumeregroot NCRs ambaye nyinyi mnawajua wamepewa silaha ya kuchunga. Wale askari walikuwa wanachunga kambi watakuwa wanafanya patrol majumbani mahali mpaka wakati mumesettle vizuri. Na tumeangalia kwamba mambo ya amani iko sawa sawa, basi ndio tutakuwa tunapunguza kidogo kidogo. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe mkubwa ambaye tuko naye. Kwamba sasa kambi mko uhuru kurudi nyumbani mwenu. Well, in terms of compensation, I don't think there will be any compensation for them. After all, we have been keeping them in camp very comfortably. They have been getting food. They have also been getting some monthly stipend. They have been getting something small to keep them comfortable in the camp. But we are talking to partners like Red Cross and others. Maybe once they are in their homes, they can be given seeds to start all their lives. And we might also give them some food once they are in their homes to start them off. But they cannot be given any compensation. Actually, there is no reason for compensation because we have been taking very good care of them. Sisi tunakubali, lakini kama usalama uko wa kutosha. Tumekubali kama usalama uko wa kutosha. Manake tumekubali, manake tumeshoka kukuishi hapa. Maisha yenyewe ni magumu ndugu yangu. Chakula ni kupatikana chakula ni shida. Tuletoe ninio chakula kwa njia ile ambayo inastahili. Kuna wengine ambao hawakuvuna kabisa, tuna njaa. Na wametuambia, tulikuwa nafikiria, walituambia mara kwanza tukitaka kutoka hapa kurudi nyumbani watatuletea chakula, tutatoka raya hapa kurudi nyumba. Sasa hivi wanatuambia turudi mashambani, tutaanza kula nini shambani ndio turudi? Tutaanzia wapi? Afadhali tunaona afadhali wangetuletea chakula kama bado tuko hapa, tukirudi mashambani tulina chakula. Alafu naomba watuwekee masininyo, kama ni barabara mwewe watuwekee maskari wa kutosha, malelo watuwekee maskari wa kutosha, kakati watuwekee maskari wa kutosha, wala ambao wanatuona kwa mchana. Na pia usalama huo wa kutosha, manake hao wafugaji wanaotea ni wengi. Unaona sasa hao KPR ambao wanasema hao kidogo ambao wametoa hapo. Hawezi kulinda hata watu mchana peke yake. Manake area ni kubwa.